wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wote wamkatao Bwana baba mweza wa yote Daudi mpaka mfalme wa mwisho wa Yuda baba wa rehema matania baba ilipita vizazi zaidi ya 20 nasi Bwana tunafuatilia vizazi kuanzia 24 hadi kizazi cha kwanza na mabaya yote Bwana yaliyounganika nasi Bwana ama kwenye ulimwengu wa kiroho ama kwenye ulimwengu wa kawaida mabaya yote yaliyojificha kwenye tabia yaliyojificha kwenye macho yaliyojificha kwenye masikio yaliyojificha kwenye mwili yaliyojificha kwenye ufahamu yaliyojificha kwenye akili yaliyojificha kwenye moyo kwa mamlaka jina la Yesu maana Yesu ndiye mwanadamu aliyeishi duniani pasipo kutenda dhambi na imeandikwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya tazama ya kale yamepita ya sasa yamekuwa mapya na sio sisi tunaishi tena bali Kristo kama Kristo alishinda dhambi ninashinda dhambi kwa jina la Yesu nashinda dhambi kwa jina la Yesu nashinda dhambi kwa damu ya Yesu nashinda dhambi kwa nguvu ya msalaba kuanzia sasa kila dhambi iliyonizinga kwa epesi ewe dhambi unayo macho unayo masikio unayo moyo kuanzia sasa nimevunja muunganiko na wewe kuanzia sasa najenga ukuta kati yako na dhambi iliyonizinga kwa epesi dhambi inayozinga kwa epesi ukoo wangu familia yangu kabila langu mkoa wangu wilaya yangu taifa langu hata nyumba ya Bwana na kuanzia sasa kila dhambi ikae mbali nami katika jina la Yesu na mtu mmoja aseme haleluya makofi kwa ajili ya Bwana mimi naomba kai niseme nawe alafu twende Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unapoomba katika roho na kweli, basi uwepo wa Mungu ushuka na kutamalaki katikati ya watu wa Mungu. Watakatifu wa Bwana, kuna kitu ambacho lazima ujue. Mungu hutenda kazi katika utakatifu. Ndio maana tukitazama kitabu cha Mambo ya Nyakati Mambo ya Nyakati wa pili na kuanzia ile sura ya 10 kuanzia kwa taifa la Israeli kugawanyika taifa la Israeli ilikuwa ni taifa moja iliyounganika katika makabila 13 lakini makabila 12 yalitambulika kama makabila yaliyotengeneza taifa la Israeli lakini kabila moja ya Lawi Bwana aliwachagua wao na kuwafanya wawe ni urithi wake. Ina maana wawe watumishi wake. Maana wao hawakuwa na urithi wao bali walikuwa na miji pamoja na malisho kwa ajili ya mifugo yao. Lakini wao urithi wao ilikuwa ni Bwana ndio maana mapato yao walipata nyumbani mwa Bwana. Nini? Mahitaji yao walipata nyumbani mwa Bwana. Sasa watakatifu wa Bwana katika taifa hilo Mungu alitakiwa awe ndio kiongozi wao. Ilikuwa ni taifa la kimungu, taifa la kitheokrasia, taifa ambayo sheria za nchi ya Israeli ilikuwa ni amri za Mungu. Ndio maana Suleimani alipomwambia Mungu akua nipe moyo wa adili ili nijue jinsi ya kuingia na kutoka mbele za watu wako maana watu wako ni watu wengi na ni nani awezaye kuingia na kutoka mbele zao. Tayari Mungu akapendezwa na jambo ile maana akampa
Alimpa Suleimani hekima ya kuweza kujua neno lake. Bwana akupe hekima ya wewe kuweza kujua neno lake katika jina la Yesu. Amen. Bwana akupe uwezo ya kusoma neno lake na kuelewa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akupe uwezo ya kuweza kusikia neno lake na kukanda ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Na hatimaye watakatifu Bwana Suleimani akakaa vizuri kwa sababu alienenda katika nini? Katika usia wa baba yake. Usia wa baba yake ilikuwa ni katika, ilijengwa juu ya neno la Mungu. Lakini Suleimani wala mwanzoni hakuwa mbaya. Na hata sisi waumini wa sasa, huwa tunapoanza na Mungu sisi si wabaya. Hata watumishi wa Mungu huwa si wabaya. Ubaya huo unatokana na mtu anapopata mafanikio. Tumeona jinsi Suleimani akapata mafanikio. Hakuomba ukuu, Mungu akampa ukuu. Hakuomba mali, Mungu akampa mali. Hakuomba maisha ama uhai wa maadui zake, Mungu akampa amani kati ya maadui zake. Mungu akupe amani mbele za maadui zako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akupe amani uingapo na utokapo, wala pasiwepo na mtu akukugusa kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akufanye uwe mkuu, maana hujamuomba Mungu ukuu bali umeomba ujue neno lake kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akufanye uwe na utajiri kupitiliza, maana kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa. Na anayetaji hekima na maarifa naombe kutoka kwa Mungu, na hekima na maarifa ikufanye ukae katika mapenzi ya Mungu. Na jinsi Bwana alivyowafanikisha wale wafalme waliokaa kwenye mapenzi yake, akufanikishe na wewe katika jina la Yesu. Amen. Sasa watakatifu wa Bwana, Suleimani mabaya yakampata baada ya mafanikio. Watakatifu wa Bwana, kumbuka maisha ya wafalme wa Yuda ni picha na taswira ya maisha ya muumini wa sasa hivi wa Agano Jipya. Kwa sababu wale watu wengi wanasema hivi, umejua agano la kale lilikuwa ni agano la kimwili, lakini inatakiwa tukae katika ile agano la kimwili tunavyoishi. Maana kumbuka mahusiano kati yetu na Mungu katika nuru ya kawaida ni copyright moja kwa moja na wale wafalme. Ndio maana wafalme waliyemtafuta Mungu wakajua neno la Mungu wakaweka kwenye matumizi, moja kwa moja Mungu aliwafanikisha kimwili. Hebu twende sasa. Umeona Suleimani baada ya kumpendeza Mungu na kuanza kumtafuta uso wa Bwana, na hata kukaa katika mapenzi ya Mungu kwa kujenga ile hekalu vizuri, akaiweka wakfu na akaweka wale wale Walawi kwa makundi ya baba zao, jinsi Daudi alivyowapanga, kama tulivyosoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza kuanzia sura ya 23 mpaka 26, akaweka vile vile. Suleimani akakaa katika mapenzi ya Mungu. Lakini wacha nikuambie, Suleimani alivyofanikiwa, hata mume wako alivyofanikiwa, mume wako anavyofanikiwa, anavyokuwa na pesa. Kuna wababa wanavyokuwa, kama ana pesa anakuwa mpole kama nyao, na kuwa mpole kama nyao, anaongea na wewe vizuri, mama watoto, hebu nipige tafa hapo, utampa hela kwenda kazini, utampa hela ya nauli, utampa hela kushikilia pochi, utampa hela kushikilia sijui nini, utamuunganisha, utamuunga mkono kwa kila jambo. Chake, lakini chako chenyu. Kuna wababa ambayo wamama wengine wanaomba, jameni, Mungu mume wangu asipate hela, asipate, akipata hela mwezi miezi mingi huwezi kumuona nyumbani. Kama ana hela mpole kama nini, lakini kama ana fedha unamsikia kwenye bomba. Mungu abadilishe waume zetu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu avue mabaya yote aliyevishwa kwa jina la Yesu.
ulimtukana mtu ama baba yako alitenda vibaya ama babu yako alitenda mabaya na akanyoshewa kidole ya kuwa wewe na uzao wako tutawaonyesha somo. Kuna umejua hii ni kitu ambacho huwa tuongelee. Kuna wakati umetenda mabaya na anayekuloga anakuloga kwenye misingi ya mabaya uliyetenda. Je, hapo unaombaje? Hapo unaombaje? Je, nione mtu ambaye sasa mchungaji kweli mimi nimewahi kuomba vizuri, nimewahi kuomba kwa ajili ya eneo hilo maana ni kweli inawezekana nilimkosea mtu naye akanipata hapo hapo. Nione mtu ambaye amewahi kuomba kwa ajili ya eneo hilo nione. Kwa nini kila siku tunapoomba tunaona sisi ni wenye haki? Mungu ni Mungu wa haki. Na hebu nikuulize, je, ujui kama mabaya yaliyobaki kwako ni uliyetenda? Ujui wacha nikuulize. Mimi kama bishop sinaomba sana, tunakaa kwenye mapenzi ya Mungu. Je, nikienda nikachukua mke wa mtu alafu mtu akaenda kaniloga inanipata nipati? Napata. Inanipata nipati? Inakupata. Hata nifunge mara 120 inanipiga vizuri sana. Maana nimempendea kosa. Daudi alipotenda kosa alipigwa kupigwa. Alipigwa. Nyumba yake ilipigwa ikupigwa. Sulemani alipotenda kosa watoto wake walipigwa kupigwa. Sasa umeona sasa? Leo nataka tuwe na mtazamo tofauti. Siku zote tusikae tu tuombe tu Januari mpaka Januari ya kuwa tuna haki. Je, mahali ambapo hatuna haki? Mahali ambapo hatuna haki bo, sisi ndio tuliyesababisha. Kwanza walikuonyesha masharti wao yao ukakubaliana naye. Ulipokubaliana na masharti yao hatimaye ukachukua fedha. Alafu wewe hukufanya nini? Hukutolea hela hiyo hata fungu la 10. Wala hukuwahi hata kumkumbuka Mungu. Hatimaye hiyo hela ikapotea kama hela zako zingine zinapopotea. Baada ya hapo mambo yakaribika. Ukaanza kuwasumbua wale watu. Alafu watu hao huyo mwenye nazo unakuta ni mtoto wa shetani. Anasema wana nisumbua hivi ni mloge. Akaloga fedha zake. Kama fedha zake alipata kwenye misingi mibaya. So wewe kila siku naomba katika jina la Yesu Kristo, ninakufunga ewe kwa jina la Yesu. Na kufunga wewe kwa jina la Yesu. Unamfunga ili weje, maana dawa ya deni ni kufanya nini? Alikuwa mwema akakupa ama kukupa. So mtu kama unatakiwa ombeje? Aombe rehema. Na aombe maana yeye amekosa, maana angemlipa yule bwana, huyo bwana asingeingia kwenye mgogoro na yeye. So tunahitaji tuombe maeneo ambayo sisi ndio wasababishaji wa mabaya. Kuna wakati ambayo unaomba upate matokeo mazuri, lakini shida wewe ndio unianzisha shida. Kuna wakati anayekutesa uliambiwa. Kuna wakati mwanamke anayekutesa uliambiwa kabisa kwa nisikilize mwanangu. Achana na huyo mwanamke mapema, bado ndio mnapanga kufunga ndoa. Achana na huyo mwanamke. Ukamuona kabisa mama yako chizi ama baba yako kamuona chizi ama mchungaji akakwambia bwana hebu tu anasema mazuri yake. Hakuna mtu ambaye mwaye kusema kabisa mchungaji, tatizo hili limenipata tangu nilipotoa ujauzito. Nani amewahi kuja kusema? Hakuna. Ya kwa tatizo hili mchungaji, matumbo kuchoma choma tangu nilipokunywa dawa zile nikatoa ujauzito miaka kama 30 nilizofita, huko ndiko mabaya yalipoanzia. Hakuna. Tatizo hili limenipata bwana nilipofanya uzinzi miaka mingi iliyopita. Ndiyo chanzo hapa.
Lakini unaona vitu kama hivyo. Wakati mwingine inatakiwa tu mchungaji aombe msamaha alafu kae vizuri. Ninasema hivyo watakatifu wa Bwana. Wafalme wa Yuda. Yuda baada ya taifa kugawanyika kutengeneza taifa la Yuda na Israeli. Of course kitabu cha Mambo ya Nyakati imegusa moja kwa moja wafalme wa Yuda. Lakini tukiangalia wafalme 19 na malkia mmoja waliyetawala taifa la Yuda, kuna vitu vinavyofanana na kuna vitu visivyofanana. Hebu sasa nikuonyeshe kwa ufupi watakatifu wa Bwana. Unaposoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili kuanzia sura ya 10 baada ya mwisho wa sura ya 9 ambayo ni utimilifu ama hitimisho wa habari za Suleimani, unaanza kupitia kwa mfalme wa kwanza wa Yuda. Mwandishi wa kitabu cha Mambo ya Nyakati yeye hakuangaika na taifa la kaskazini. Nilisema ya kuwa ukitaka kujua habari za taifa la kaskazini unatakiwa usome kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili, maana imeandikwa kwa mapana zaidi habari za taifa la kaskazini. Lakini unaposoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili moja kwa moja imesema sana habari za wafalme wa Yuda. Lakini sasa tunaona ya kuwa Daudi alibakia kuwa ni mfano kwa ajili ya wafalme wote waliyetawala Yuda. Ndio maana mfalme aliyetenda mema walifanya nini? Walimlinganisha na Daudi, maana Daudi alibakia kuwa ni mfano uliye bora. Lakini tukienda taifa la kaskazini, unaona kabisa kuwa mwanzilishi wa taifa hilo ambayo ni Yeroboamu mwana wa Nabati, yeye alibakia kuwa ni mfalme aliyefanya nini? Aliyesifika katika mabaya aliyetenda. Ndio maana kila mfalme aliyetenda mabaya alifanya nini? Alilinganishwa ama alifananishwa na Yeroboamu mwana wa Nabati. Sasa Daudi alibakia kuwa ni kipimo cha wafalme wa Yuda. Walitakiwa watawale kupitia kipimo kile ambacho Daudi mwana wa Yese aliweka. Umeona sasa? Hiyo ni kwa wale wa taifa la Yuda. Lakini kwa waumini wa sasa, mfalme ambaye yeye ni mfano wetu uliye bora ni Yesu Kristo, Masihi aliyetoka katika Yuda, katika uzao wa Daudi, Masihi aliyetabiriwa. Yeye anakuwa ndio role model wetu. Ndio maana imeandikwa hivi, akatuagiza ya kuwa enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, lakini wabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini mwafundishe kuyashika yote niliyowaagiza. Aha, wa Yuda Daudi akawa ni mfano, lakini waumini Yesu anakuwa ni mfano wetu. Nione mtu ambaye yuko tayari kuiga maisha ya Yesu, kukaa katika mapenzi ya Yesu, kutembea katika nyayo za Yesu. Nione Yesu alikuwa mpole, wewe ni mpole. Yesu alikuwa ni mnyenyekevu, wewe ni mnyenyekevu. Yesu alikuwa hana tamaa, wewe hauna tamaa. Yesu alikuwa ni mtu wa neno, wewe unajitafuta neno. Yesu alikuwa ni na faraga, wewe unakuwa na faraga. Yesu alikuwa mtulivu na mtu wa kusamehe, wewe je mbona na hasira? Sio nasema hivi. Umeona? Wafalme waliyetenda mabaya, waliyemwacha Mungu, wakaenda katika njia zingine za taifa la kaskazini, moja kwa moja mabaya yaliwapata. Mafanikio hawakupata sana, maisha yao yalikatishwa kwa ufupi. Ndio maana hebu nikutajie wafalme waliyetenda mema waliyefananishwa na Daudi, lakini pia nikutajie wafalme ambao hawakutenda mema. Mfalme wa kwanza alikuwa ni Rehoboamu. Rehoboamu hakutenda mema. Hakutenda mema kwa sababu Rehoboamu alikuwa ni mtoto wa mwanamke wa kutoka kwa
wake waliyemgeuza Suleimani moyo na kumfanya afanye nini? Ainamie miungu waliyeletwa na wakeze kutoka kule kwao. Umeona Rehoboamu mfano wa kwanza hakutenda vizuri, akaishia kutawala miaka 17. Hatimaye Mungu akaisaza ufalme katika nyumba ya Daudi, maana alisema hivi, alimwambia Suleimani katika ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na ile mstari wa 28 kuendelea mpaka 32 ya kuwa, nitaurarua ufalme wako lakini sitauondoa wote kwa sababu ya mtumishi wangu Daudi, maana kwa mtumishi wangu Daudi wala sitaondoa jina langu kutoka Yerusalemu. Taa itabaki kiwaka kwa ajili ya Daudi. Na maana alitoa moja kwa moja taifa la Yuda iwe ni itawaliwe na watoto ama wazawa wa Daudi. Ndio maana Rehoboamu ametenda mabaya, lakini Mungu alimwahidi nani? Alimwahidi Daudi katika ile Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 16 ya kuwa sitaiondoa ufalme kwenye nyumba ya mzawa wako kama nilivyoiondoa katika nyumba ya mfalme aliyekutangulia, nami akitenda mabaya nitamwadhibu. Ndio maana watakatifu wa Bwana, tayari Rehoboamu anatenda mabaya lakini anakufa akiwa nje ya mapenzi ya Mungu, lakini mtoto wake Abia ndiye anayerithi kiti chake. Abia anapoanza katika utawala wake mwaka wake wa kwanza, moja kwa moja anakumbana na uvamizi kutoka kwa ndugu zao kule taifa la kaskazini. Na kinachofuata ni nini? Anasimama juu ya mlima, alafu anakumbuka na kutaja Torati na kuambia taifa la kaskazini jinsi walivyomwacha Mungu na kutengeneza ndama wawili na kuwaweka katika mji wa Betheli na Dani, na hatimaye wakazungukwa, maana yeye alikuwa na jeshi la watu 400,000 lakini yule Yeroboamu mwana wa Nabati alikuwa na jeshi ya watu 800,000. Lakini walivyozungukwa wakapiga kelele, wakamlilia Bwana, na hatimaye moja kwa moja wakapata uwezesho, wakashinda Waisraeli ndugu zao wakiwaua watu 500,000. Na hatimaye baada ya Mungu kumshindia huyu Abia, Abia wala hakukaa kwenye mapenzi ya Mungu, akaendea njia za nani? Njia za baba yake. Hatimaye akaishia kutawala miaka 3 naye akafa. Lakini alipokufa Mungu hakawa wa haki, maana akatazama neno lake. Sema Bwana, utazama neno lake ili apate kulitimiza. Bwana, utazama agano lake nasi ili apate kulitimiza. Bwana aitazame agano lake kati yake na sisi na alitimize kwa jina la Yesu. Umeona sasa agano kati ya Bwana na Daudi, moja kwa moja watoto wake wanatenda mabaya, lakini hatimaye anamchukua mtoto wake Abia anayeitwa Asha. Asha alianza kutawala vizuri, akatawala vizuri, lakini katika mwaka wa 38 alipokuwa amepata mafanikio, hatimaye akaenda kinyume na Mungu. Lakini mmoja kati ya watu aliyetawala vizuri, naye mwanae aliyeitwa Yehoshafati, akatenda vizuri kabisa, akaanza vizuri na kumalizia vizuri. Lakini mwanae Yehoshafati, Yehoram, yeye aliozeshwa binti wa Ahabu anayeitwa Talia, naye akaanza kutawala, lakini baba yake alivyokufa na alivyoimarika katika ufalme akaua wadogo zake 6. Alipowaua naye mlaana ikawa juu yake, wakeze na watoto wake wakachukuliwa wote na Waarabu na Wafilisti, na hatimaye akabaki na mtoto mmoja mdogo wao anayeitwa Ahazia. Lakini kumbuka ya kuwa akatawala miaka 8, lakini Ahazia yeye kwa sababu mama yake alikuwa ni Athalia binti wa Ahabu, akamsawishi vibaya, naye akampa washauri kutoka kule katika nyumba ya Ahabu, naye akatawala. Ahazia akatawala mwaka mmoja. So watakatifu wa Bwana, ukiangalia wafalme hawa wote, ukienda moja kwa moja unafika mpaka kwa Athalia.
Daudi anatawala miaka sita, akatawala vibaya, akaenda Yosia, akatawala, akaanza kutawala kwa mdogo, akaongozwa na Yehoyada, lakini Yehoyada alipokufa, Yosia, Yoashi, moja kwa moja, akafuata washauri wabaya, akaua mpaka mtoto wa Yehoyada, aliyemsaidia na hatimaye akamaliza vibaya kwa kuuawa. Lakini Amazia mwanae naye akaanza na Mungu, lakini hatimaye akamwacha Mungu baada ya Mungu kumwezesha kushinda. Lakini tukaona yakuwa wafalme hawa walikuwa natenda makosa ni yale yale. Shetani amepitwa na wakati, maana shetani dhambi, hakuna dhambi mpya. Geoffrey, dhambi ni ile ile ya long long ago. Mtu mwimbaji mmoja aliimbaga hivyo, hakuna dhambi mpya. Dhambi ni dhambi zilizoshapita. So unaona wale wafalme wakarudia dhambi zile zile. Maana sema hivyo takatifu wa Bwana. Yesu Kristo anatuunganisha kwa wale wafalme. Tumejifunza kwa wafalme waliotenda mabaya. Tumeona Ezekia alitenda vizuri, lakini shida ya Ezekia ni kiburi kwa sababu ya mafanikio aliyepata. Hatimaye mwanae Manase akaanza kutawala akiwa mdogo, lakini akashauriwa vibaya, akatenda mabaya. Alipopelekwa kifungoni kule Babeli, akamsii Bwana na kumwomba Bwana kwa unyenyekevu. Bwana akamrejesha, akamaliza vizuri. Anamaliza vizuri mwanae anayechukua Amoni, anatenda vibaya zaidi. Hatimaye mwana wa Amoni anayeitwa Yosia akachukua. Yeye akatenda vizuri mno, lakini na yeye mwishoni akamalizia vibaya. Anaweza kama maliza vizuri, lakini kumbuka hakuweza kusikiliza sauti ya Bwana, pamoja na Bwana alisema na yule mfalme wa kimataifa. Lakini baada yake wakatawala wafalme wa nne, ambao katika hao wafalme wa nne watatu walikuwa ni watoto wake aliyezaa. Lakini pata picha kuwa hata hao watoto wake walielelewa chini ya mtu aliyenyenyekesha kwa kutoka kwa Bwana tangu alipoanza kutawala na umri mdogo. Kumbuka watoto wake bado wakaiendea njia ya nini? Njia ya baba zao waliyetenda mabaya. Baada ya Yosia akatawala mwanae aliyechaguliwa aliyekuwa mdogo aliyeitwa Shalum, lakini jina lake iliyejulikana ya utawala ilikuwa ni Yehoahazi, naye akatawala miaka 17. Lakini kumbuka sio miaka 17, akatawala miaka mitatu, miezi mitatu, lakini akatenda mabaya mno. Muona katika miezi mitatu mtu kashatenda mabaya. Hatimaye akatolewa akawekwa kaka yake, akatawala miaka 11. Lakini kumbuka hao wanayetawala baada ya Yosia ni watoto wake waliona jinsi Yosia alipotenda mema. Ndio maana tunahitaji kuomba kwa ajili ya watoto wetu na sisi, maana ni kizazi baada ya msalaba kuwepo, baada ya Yesu kuwepo. Ina maana sisi tunawashinda wale kwa sababu Roho wa Bwana hakukaa ndani ya wale wa agano la kale, alikuwa juu yao. Ndio maana Samsoni Roho Mtakatifu alikuwa kai ndani yake. Imefikia Wafilisti wanakuja, hapo ndipo Roho Mtakatifu anafanya nini? Anashuka juu yake, alafu anafanya mambo makubwa, Roho Mtakatifu anaondoka. Lakini sasa Mungu Baba akaona ya kuwa Roho Mtakatifu afanye makazi ndani yetu. Ndio maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, lakini yeye anamwakilisha Mungu Baba Mwana ndani yetu. Ndio Mungu Baba na Mwana wanakaa mbinguni, lakini Yesu anasema hivi, mimi na Baba yangu tutakuja kufanya makazi kwenu. Lakini anasema hivi, nami ninaondoka, lakini nitamsii Baba yangu, naye atawaletea msaidizi mwingine, atakuwa ni mfariji wenu, atakuwa ni mwalimu wenu, naye hata nena aliye kwake atanishuhudia mimi. Lakini amesema ya kuwa yeye na Baba yake atakuja kukaa. Ina maana Roho Mtakatifu anaokaa ndani yetu moja kwa moja naye anawakilisha Mungu Baba na Mungu Mwana. Ndio maana sisi tunao uwezo wa kushinda dhambi. Adamu na Hawa wasingeweza kushinda dhambi, maana Roho wa Bwana kukaa ndani yao, Roho ya Bwana alikuwa anashuka juu yao. Lakini sisi tumepata neema ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Nione mtu Roho Mtakatifu anapokaa ndani yake akipunga akisema haleluya, haleluya. Awala kai ndani yako na hiyo haleluya, na hiyo haleluya kai ndani yako. Haleluya. Angalau anakaa ndani yako, lakini nasema hivi, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Yeye aweze kukaa sehemu iliyochafu. Unahitaji utengeneze ndani yako.
imeandikwa linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panapokaa chemichemi cha uzima. Umeona sasa chemichemi cha uzima ni nini? Ni neno la Mungu. Lakini kumbuke ya kuwa watu wengi usema kabisa ya kuwa mimi nikishika neno la Mungu nashindwa kushika. Huwezi kushika kama wewe una mtu wa uhasama. Huwezi kushika kama mtu ambaye unashikashika maneno. Huwezi kushika neno la Mungu kama wewe ni mtu usiwasamehe watu. Ndio maana nasema hivi, ukitaka neno la Mungu likae ndani yako, takasa chumba cha ndani, ondoa vikorokoro vyote. Watu wengine roho zao ama mioyo yao inakuwa kama simu ya kichina, imebeba kila kitu. Ndio maana simu ya kichina haiwezi kukaa na chaji, kwa sababu imebeba bluetooth, imebeba radio, imebeba mzigo, imebeba muziki, imebeba sijui nini, imebeba sijui call me back, yani na kila kitu. Ukivitumia vyote inaisha chaji haraka. So kinachofanyika ni nini? Hebu itengeneze moyo wako ili neno la Mungu ipate kukaa sehemu ile safi. Neno la Mungu moja kwa moja, Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Umeona sasa inakuwaje neno la Mungu? Nisikilize. Mungu akasema ya kuwa na iwe nuru, ikawa nuru, ikawa vyema. Naye Mungu akaitenganisha nuru na giza, akaifanya nuru kuwa mchana, giza kuwa usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Kisha Mungu akasema. Sema kisha. Kisha Mungu akasema. Mungu akasema. Na paonekane. Na paonekane. Anga. Anga. Katikati ya maji. Katikati ya maji. Yatenganishe. Yatenganishe. Maji yaliyopo chini. Maji yaliyopo juu. Unaona sasa Mungu alivyosema. So unapokwenda kwenye sasa ile Timotheo wa pili 3:16-17. Kila andiko lenye nini? Lenye pumzi ya Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu si ndio hii neno? Aha. Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Ndio maana aha, akikaa ndani yako anakuwezesha, anakutia moyo, anakufundisha, anafanya kila kitu. Maana katika pumzi ya Bwana vyote vikafanyika, maana Mungu akasema na ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tuombe, lakini leo nataka tuombe kwanza kwenye mabaya. Tulie tena. Mimi naamini tumeomba msamaha, lakini nataka tukamate eneo hilo la mabaya tuliyetenda na matokeo yake. Maana watakatifu Bwana, wewe unaniogopa, huwezi kuniambia mabaya yako, lakini wewe ulikuwa mbaya wewe. Ama nataka nikuambie ubaya wako. Kwa mbaya, kuna wengine hata hapa tuliloga watu. Wengine tulienda kwa waganga. Tulienda kwa waganga tukatenda mabaya. Lakini tuliokoka, lakini je, yule uliyemloga yule akaribikiwa je? Ulitendaje? Yawezekana bado kuna kitu kwako. Ndio maana tulisema wiki hii ni wiki ya kuyatafuta yote, watakatifu wa Bwana. Kuna mwingine ulifanya mabaya hata kazini. Wengine kazini tulikuwa jambo sana. Wanayepiga nyoka na sisi tumo humo humo. Wanayeweka ya juu na sisi tumo humo humo. Wanayeiba vitu ndio sisi humo humo. Wanayekata mapanga ndio sisi humo humo. Lakini mchungaji, mimi nina bahati mbaya maana sipati kazi. Lakini ulipokuwa kazini ulikuwa unatenda mema? Unaweza kusema ulisimamishwa kazi, lakini je, kosa lilikuwa la kwako? Mimi nasema hivi, hata kama ulisimamishwa kazi kwa sababu ya vieti, ulisimamishwa kazi kwa sababu ya nini? Kumbuka ya kuwa hukutenda kosa. Hukutenda kosa. Kama ulitenda kosa ili upate kazi, njoo chini ya msalaba ama sasa hivi akwenda kuomba omba msamaha, maana Mungu amekusaidia sasa hivi. Hata kama ukifa na mbinguni, maana ulitolewa kazini, lakini ulifanya kosa, maana kama ulichukua jina la mtu mwingine, kosa si kosa. Lakini hiyo, hata kama ungebaki kazini ingekutesa maisha yako yote. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa, maana tayari alishatusaidia. Lakini tunahitaji tumuombe Mungu ili sasa, ukiomba Mungu, najua watu kule nje ambao hawaji hapa, lakini walipokuja kwenye maombi nikawaambia ukweli ya kuwa Bwana wewe ulitenda kosa, kakubali. Wote niliomba nao walipata kazi. Wote walishapata kazi. Wote
alishapata kazi kule nje. Kwa sababu ilikuwa ni kosa. Ulikuwa mwizi si mwizi. Uliibia matokeo ya mtu mwingine. Mwingine alipita mtihani lakini alipiga chabo. Dhambi si dhambi. Uliziandika kwenye mkono, ukaziandika kwenye kwapa. Ukipaka unafanya mtihani mchungaji nataka kwenda haja ndogo huko. Ukienda huko kwa padri huko unasoma kabisa. Ukija kupasua mtihani lakini mwizi si mwizi. Hayo nayajua. Nasema kwa takatifu Bwana. Tumeweka kwenye tumetoka kwenye msingi. Kazi yake imejea, mafanikio yake imejea kwenye msingi. Mwingine ni kweli ulipita mtihani division 1, lakini ulikuwa mwizi wewe. Uliiba mtihani wengine hapa, system kuna system za kuiba mtihani. Wengine ulikuwa unasoma kwenye shule ambazo zi watoto wanaibiwa mtihani. Umenyamaza nayo. Dhambi si dhambi. Ndio maana kazi yake na wayawaya kama dunia inayokaribu kupasuka. Mimi nataka niombe na wewe.